Tumerudi kipindi ni minibus, bado tuko mkoani Singida, tunaongea na wana Singida au tuko Singidani. Sasa tulienda tukakuta kuna ziwa linaloitwa Singidani. Singidani. Kwa hiyo na sisi kwenye kipindi tuko bado Singidani kwa sababu tuko Singida na wakati mada ya pili umefika. Bibi tunaongelea nini? Sasa hivi tunaongelea mada inayosema je, kwa nini Singida haivumi katika sekta ya michezo? Kwa nini Singida haivumi katika sekta ya michezo? Bibi, kama unavyojua sisi ni wana michezo na tunahamasisha sana michezo na tunaongelea swala hili ambalo kwa kweli provide ajira, ndio kwa nzuri kwa afya, ndio kutoa vipaji na kuleta sifa kwa taifa. Kwa hiyo pia unapoenda unajaribu kuangalia mkoa huu kimchezo ukoje. Na hii imetugusa sana kwa sababu Singida zamani nasikia ilikuwa inaitwa Brazil ndogo kwa wachezaji. Mpira ulikuwa unachezwa sana sio riadha. Shauri yako. Singida ilikuwa riadha zaidi. Subiri utasikia. Utasikia kwa wananchi ametoka wapi? Utasikia kwa wananchi. Mimi sitaki niseme. Haya basi tukasema tuongee na wananchi wa Singida wenyewe. Kimichezo wakoje? Michezo gani na shamiri? Je, kuna vipaji? Hakuna. Na je, huu mtazamo kwamba Singida iko nyuma kimchezo ni sawa, si sawa? Wanasemaje, brother? Vijana wengi hakuna vianzo kuanzia shule za msingi. Maanake utakapokuja tu hii renki ya juu kwamba najua kucheza mpira alafu unaingia sio ile daraja la kwanza na nini, unatakiwa uanzie chini kwenye msingi ambaye ni shuleni. Wakati una miaka labda miaka 7 na kuendelea mpaka 10 na 14, huko ndio utapata wachezaji wazuri. Na hapo tayari unamjua mchezaji kwamba huyu ana mwelekeo fulani. Lakini hilo la kwanza. La pili, hakuna taasisi, hakuna vituo maalumu kwa ajili ya kuwatengeneza wale watoto, wale vijana. Hamna training yoyote. Shule zote Singida hakuna. Wait. Shule hazina uwanja, shule hazina hamna sehemu. Mimi nimepita mbona uwanja basket. Shule hazina walimu wa kufundisha. Nimeona uwanja wa basket miwili na nikaenda nikafanya mazoezi nao vijana. Kwa hiyo ukisema hamna viwanja ni kwamba hamna uhamasishaji, havipo shuleni. Viwanja vilivyoko kwenye vya kienyeji. Kuna kubwa viwanja vingine ambavyo ni vya michezo. Watu wanaamua kwamba kubadilisha matumizi ijengwe kitu kingine. Kwa mfano chukua mfano viwanja vya utamaduni. Ilikuwa ni michezo. Kulikuwa na uwanja wa basketball pale, sawa? Baadaye sasa hivi vimejengwa sio jengo la benki. Shule ya sekondari? Ni benki ile jengo ni benki. Maana matumizi yale ya michezo ilikuwa inatumika au watu walikuwa watumii? Kwa sababu walikuwa wanatumia kile kiwanja. Inahitaji kutumika ni hasa. Ilikuwa inatumika. Umeona? Ilikuwa inatumika ndio maana tunakuwa na kumkumbuza kama imedorora. Ilikuwa inatumika. Kwa hiyo maana mkoja kubadilisha tena kwa kuona jenga. Kwa hiyo maana wanaohitaji kufanya mazoezi yao tena hawana sehemu kufanyia. Kwa hiyo tayari kazidi kushuka, tunashuka chini, tayari tulishashuka. Kwa hiyo sisi tunazidi tunaishia kabisa ina maana. Nakumbuka mimi miaka ya 75, 73 nacheza mpira. Sijavaa viatu, niko kulini, mpira yani ni mpira. Tena mpira haswa. Singida ulikuwa hapa. Singida hapa hapa. Nakumbuka mwaka 73. Mwaka 73 Mohamed David, Mohamed Misanga alikuwa kiongozi wa Yanga Dar es Salaam. Katuletea mpira kijijini kwetu. Tunakaa upande Yanga, upande Simba. Sikia hiyo. 73. Tunacheza mpira kulio na mwaka 86. Ilikuwa nisicheze Yanga mimi Dar es Salaam 86 kwa kuja Dar es Salaam. Lakini nilikataa kwenda Yanga nilipelekwa na Mohamed Misanga kwa sababu napenda Simba, yeye yeah, anapenda Yanga na nikaacha. Saidi Mwamba ilikuwa tucheze nao daraja la kwanza. Unasikia kitu hicho? Enzi hizo. Wewe unachosema ni kwamba Singida vipaji vipo ila vipaji vipo lakini uwezeshaji. Hivi vituo vya kuwawezesha, kuwazalisha, kuwapata vituo hakuna. Wenzetu wanaendelea wakiwa bado mdogo. Mtoto anakuwa mzazi anamwangalia. Huyu kipaji chake kiko wapi? Mwingine pengine hana akili za shule. Anapenda ufundi, pengine yeye anapenda riadha, huyu pengine anapenda football. Kwa hiyo kuanzia kile kipaji anapokionyesha mtoto, wanamjenga kwa misingi hiyo. Lakini sisi tunafanya ni kama zimamoto tu. Niseme sio kacha, labda mtu ana take for granted kwamba ikitokea nitacheza. Lakini hana maandalizi, hana ile kacha ya kupenda michezo. Mbali na michezo hata mazoezi tu ya kawaida. Hatuna kacha kufanya mazoezi. Sasa how come tunapenda michezo? Singida tuko vizuri kimichezo. Mko vizuri sababu tulikuwa tuna timu ambaye imecheza Super League, Singida United. Nasikia. Kama nakumbuka. Tumecheza Premier League na tulikuwa tunacheza Yanga walikuwa akija hapa wanafungwa yani wa timu. Mwambie huyu nakumbuka mimi nitaka niwe refa wao wa pili ni katatu. Mwambie. Simba wa timu bua. Singida kuna vipaji vipo vya michezo ina tofauti tofauti. Labda nizungumzie riadha. Tanzania hii kihistoria wanariadha wengi wametoka Singida. Umesikia hiyo? Historia. Lakini sasa vile vipaji vinaenda vinapotea kwa sababu nyingi tofauti. Lakini moja ya sababu ambayo mimi naifikiri ni vile vipaji kutokuendelezwa. Mazingira ya kuendeleza vile vipaji. Unajua kwa mfano labda tumzungumzie Cheka sasa hivi. Yuko hivyo tunavyomsikia. Lakini Cheka asipojenga mazingira mazuri pale Morogoro labda na Tanzania kwa ujumla kuzalisha watu wengine, akienda akishapotea umri wake ukiisha ndio amekwisha hivi. Ndio na Singida sasa ilivyo.
na mambo mengine ya kisiasa sitaki kuzungumzia, lakini kiukweli vipaji Singida vipo, watu wakiendelezwa vipaji viko vingi sana. Tatizo linapale kwa kuna nini? Kwa mfano viongozi kuna hapo kwa mabisi hapo na nini tamaduni hapo. Wanaogopa na vijana wanafanya mazoezi ya karate. Wakatazo. Wakaamia kwenye jengo la CCM pale. Wakatazo. Wengine wakaja wakamatwa wakaipaka mpaka ndani. Sababu kubwa ni nini? Kani kufanya mazoezi unaambiwa si mwizi, mara utakaba watu, mara vipi. Kwa hivyo vijana wenyewe wanafanya wanaogopa. Wakati wa kupata flow na mistari ya Nash MC umefika, kuna nini leo kwenye flow za Nash? Main bars, show ya uhakika, kupitia mistari, watu wanaelimika, wanaburudika, wanatoa maoni mpaka wanaridhika. Ijumaa ya leo kama kawaida, main bars team ndani ya Singida. Vipi michezo, mbona kwenu imelala? Siwasikii kwenye mashindano ya kila idara, chama cha michezo kwa wa Singida. Viongozi wenu wengi hawana faida, kazi yao ni kuiba, maendeleo ya michezo wameyaweka nyuma, ndio maana mpaka leo Singida timu hakuna. Tumemsikia Nash Mr. Yaki, tumepata stanza, tumetumelimisha Samade, naendelea. Wachezaji wengi sana wametoka Singida, kina Bon Lotti kwa football na fani zingine, kina Juma Ikangaa wanaliaza, kina Urubu boxer, au sio bwana? Hiyo Singida kimechezo iko vizuri na ina vipaji, lakini kitu ambacho mimi nafikiri ambacho kimechangia kudidimiza masuala ya michezo Singida ni mifumo mibaya ya kisiasa. Nikiwa na maana kama walivyosema wenzangu, mimi ni boxer, kama walivyosema boxer na mimi ni boxer pia. Southpaw au orthodox? Yeah, tupo na uona ka southpaw au orthodox, ngupi na kambe. Lightweight. Tuko na jina yetu ya boxer utamaduni, sijui nini kimetokea pale. Jimu ikapotezwa ile. Palikuwa pana viwanja vya basketball. Sawa bana. Kwa hiyo center iko haipo tena, huo uwanja ni center uwanja. Center ipo lakini yani tuseme nini, kichobadilisha pale ni frequency. Yaani kwamba palikuwa ni eneo la michezo, sasa limewekwa ki business. Mfano sehemu ambako palikuwa pana uwanja wa basket, kuna jengo la National Finance Bank. Sehemu ambako palikuwa pana gym ya boxer, michezo mbalimbali, pamekaa pakao ukumbi wa disco. Yaani kama vile unavunja kasino unajenga, unavunja msikiti unajenga kasino. Kwa hiyo sera ndio zimedidimiza michezo. Na kama alivyosema, lakini kama wananchi mnahitaji yani ile queue ipo, demand, supply itakuja. Government hata kama unahitaji. Kwa mfano kama alivyosema kiroboto zamani palikuwa Brazil ndogo. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa tuna timu inaitwa Mto, ilikuwa sponsored na idara ya maji. Walikuwa wanaifadhili hiyo timu, ndio tukaje tukaibadilisha ikawa Majimaji, ikawa Singida United. Katika Majimaji ambayo zilisumbua Tanzania palikuwa pana Majimaji mbili. Majimaji Songea na Majimaji ya Singida. Hiyo Majimaji ya kina John Thomas Masamaki. Sasa kilichokuja kutokea pale mimi sikuelewa, aidha labda ni sera za serikali na vitu kama hivyo. Ile timu zamani tulikuwa tumezoea kuichangia sisi wadau, watu wanapiga kikapu, tunachangia, vijana wanapiga chandimu. Wakija Yanga hapa, wakija Simba kama kawaida, wanakula tatu. Wanapambana. Wanakimbia mjini kwenda kukimbia. Najua Simba walikuwa wanafungwa zaidi ya nini? Yanga walikuwa wanafungwa, usikie. Unaona? Mwambie huyu. Hapa anakuuliza kuzuri, kwanza subiri, akuuliza ulingo makusudi mwenyewe naye the boxer. Yaani anauliza ulingo, anajua uko imara mpambane wote. Kwa hiyo tufanyaje sasa kurudisha michezo? Singida. Singida. Kurudisha michezo kitu kikubwa ni hamasa, kwa sababu vipaji vipo, mimi naamini. Vipaji vipo, kitu kikubwa ni hamasa, alafu nene viwanja viboreshwe. Na vile vile serikali itupatie viwanja, ikubali watu wacheze karate wasionekane wezi, watu wacheze boxing wasionekane wanaiba, watu wapige gym wasionekane na nini. Mshaelewa? Serikali ituachie, tupe uhuru, wasitubane. Mshaelewa? Na vile vile watanue viwanja. Tumenyang'anywa kiwanja cha basket, tumejengwa NMB. Sasa hivi tuna kiwanja Uwasibu na Bomani. Maana mimi nimecheza basketball sana. Sikia kitu hicho. Position gani? Point guard, big wing. Mimi nilikuwa nani huko, nani playmaker. Na dribble sana. Sawa, eh? Nilikuwa nalisha. Inatosha hata hiyo, inatosha. Assist, eh. Una pass. Maana hiyo. Alafu nilikuwa na dunk sana. Umeshaelewa? Kwa hiyo serikali ituachie, itupe uhuru. Umeshaelewa? Na wanasiasa wajitoe. Okay. Mtu kama anataka kusponsor, asponsor tu asiingie kwa kivuli cha siasa. Vizuri sana. Tafuta kura uvi. Tumefika mwisho wa mada pili na mwisho wa kipindi cha Minibus tukiwa katika mkoa wa Singida, au tukiwa Singidani. Minibus imeingia kwa mara ya kwanza na tumeongea na Watanzania ambao kwa kweli wametufungua macho sana. Ni kweli. Nyama nzito ambazo zinatusaidia
kuwarusha kwenu na kubadilisha Singida na hata taifa baadaye. Wengi wamesema michezo iko nyuma na vipaji vipo, wameprove kwamba boxing ipo, football usiseme, kuna timu nyingi kama Majimaji zilikuwaepo historia ambazo zilifanya vizuri. Riadha ilikuwa ni kituo kikubwa kuliko mikoa mingine tofauti tofauti katika nchi yetu hii. Kwa hiyo tujaribu kufufua vipaji hivi ambavyo kwa kweli naamini tunaweza kupata sifa kubwa na faida kubwa kupatikana kupitia kurudisha michezo Singida. Ukiacha kina samaki samaki hapa mwanangu. Tunavotuliza hivi. Mwanangu, mpira unaondoka. Kishaondoka mwanangu natia ndosi. Haya bwana. Tayari goli limeingia. Enzi za kina Kaburu. Mwanangu mpira hapa. Boxer. Jebu na rusha. Jebu. Mwanangu utaumia. Utaumia. Ndio hapa. Haya. Angalia. Mkono unatetemeka. Mkono wangu mmoja tu. Au ulipatia kwa sababu. Umeona? Kuzungusha. Au nikupeza kupanchua. Ah basi basi. Eh? Zimetosha. Tunafika mwisho wa kipindi cha Mini Matukio ya Singida. Kabla kuondoa tuna like na subscribe mada kesho kwenye Buzz Pop. Mambo vipi Daniel? Leo tumetembelea mkoa wa Singida. Na mada yetu ya kesho nasema kwamba je, ni sawa kumhamisha mtu bila notice? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya. Ni sawa kwa sababu maeneo kama haya sio kufanyia biashara. Sababu ukiangalia hapa kuna msikiti, sio vizuri na hisi ni uchafu. Si sawa. Kwa sababu uwezi ukamkuta mtu tu ndo kumwambia kwamba eti kesho inabidi eneo hili muondoke. Inakuwa sio binadamu hata vile vile ukicheki. Kumhamisha mtu alafu hujamtengea sehemu ya biashara inakuwa kama uonevu fulani hivi. Sio kumtoa tu haraka haraka kwa sababu kwanza utakuwa umemwathiri kimaisha na kibiashara yake pia. Kwa sababu sisi wote tunatafuta riziki. Kwao ni vitu ambavyo vya kuambiana mapema. Tumeweza kumuona Lightness hiyo nomada kesho sikosi kuungana nasi na kuona Tanzania wenzao wakiwakilisha hisia zao na hoja zao kwenye kipindi chao cha media. Basi kabla kuondoka pia tuwakumbushe tu kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter to follow tu na wale clips kwa YouTube. Kwa hiyo tumemaliza tunasema Mini Bas toa hoja.